Malkia Elizabeth wa pili wa nchini Uingereza amefariki dunia. Tan Afrika mpaka inaingia mtamboni bado haijaweza kuthibitisha ama kupata chanzo cha kifo chake, lakini pia ikumbukwe umri wake tayari ulikuwa umeshakwenda sana. Lakini tofauti na hapo, hivi punde tu tumeshuhudia taifa la Uingereza likipata waziri mkuu mpya baada ya aliyekuwa amemaliza ama aliyekuwepo kushindwa kuwapatia Waingereza kile kitu ambacho wanachokihitaji. Tan Afrika bado inaendelea kufuatilia ili kuweza kupata habari kwa kina na kuweza kuwafikishia Watanzania na watu wa ukanda wa Afrika Mashariki. Tafadhali endelea kutegea sikio Tan Afrika. Simon Mzwanda nikiendelea kukuungunishia makala.